Karibu sana ndugu mpendwa katika channel yako nzuri kabisa ya Dimen TV. Kipindi hewani basi Archbishop Mardani ni profile. Sasa hatuweze kuingilia kwa ma introduction na tuweze kumfahamu moja kati ya stari mkubwa ambaye anafanya vizuri nchini Uganda, lakini pia ni miongoni mwa artist ama wasanii ambao walikwisha fanya vibao vikali ambavyo hadi Afrika Mashariki lakini pia ikiwemo Tanzania, basi ni ngoma ambazo Archbishop Mardani ziliweza kufanya vizuri zaidi. Nice mwingine basi anafahamika kama vile Joseph Mayanja. Joseph Mayanja Archbishop, jina lake mashuhuri ama maarufu zaidi anafahamika kama vile Jose Chameleon. Huyu ni mwanamuziki kutoka Uganda ama ni mwanamuziki wa Uganda ambaye anafanya aina ya muziki unaoitwa Afrobeat, lakini pia ni miongoni mwa wasanii ambao basi wanaandika ngoma zao vizuri ama wanachora mistari. Basi ni kimoda na amekaa vizuri, lakini pia anaimba zaidi zile nyimbo hasa zaidi za Kiluganda, lakini pia hata za Kiingereza na Kiswahili, basi zote amekuwa akipiga. Archbishop Mardani Jose Chameleon basi ameweza kuzaliwa mnamo tarehe 30 mwezi wa 4 mwaka 1979. Huu ndio mwaka ambao amezaliwa, na mpaka hivi sasa anakadiriwa kuweza kuwa na umri wa miaka kama vile 43 hivi, Archbishop Mardani. Kwa hiyo kila tarehe 30 ya mwezi wa 4 basi kwake yeye ni happy birthday ama ni siku maalum kwake, lakini pia ni siku nzuri kwake. Basi Jose Chameleon naye pia ana ndugu zake ambao wanafahamika zaidi, mfano kama vile Douglas Mayanja ambaye yeye kwa jina lingine analofahamika nalo mashuhuri zaidi ni Wese, lakini pia kuna mwingine ambaye alishawahi perform kwenye crew kubwa ama kundi kubwa ambalo walikuwa wakiweza kuperform. Na isi mwingine basi Archbishop Mardani basi ni Wese aka Douglas Mayanja. Lakini pia huyu Douglas Mayanja basi yeye mwenyewe pia anafanya kazi zake kama artist wa kujitegemea ama msanii wa kujitegemea pia, lakini pia ni miongoni mwa wasanii basi ambao wanafanya kazi za sanaa mara kwa mara ama kila wakati. Lakini pia ana mdogo wake mwingine ama ndugu yake mwingine anaitwa Pius Mayanja, ambaye huyu kwa jina mashuhuri anaitwa Palaso, ambaye pia naye ni mwanamuziki. Lakini pia kuna Henry Kasozi, naye pia ni CEO wa Flight Fire Clothing Align. Hii ni moja kati ya brandi ya nguo, kwa hiyo yeye anajihusisha zaidi na upande ule wa nguo. Lakini pia kuna Emmanuel Mayanja aka 47, basi naye ni miongoni mwa ndugu zake ambao pia ni mashuhuri, ni mastari wakubwa ambao pia wanafanya kazi mbalimbali tofauti katika mazingira yale ya burudani, lakini pia wengine wakifanya shughuli zao za kibiashara Archbishop Mardani. Lakini pia Jose Chameleon ni miongoni mwa wasanii ambao basi wameweza kupata elimu yake ya msingi na sekondari. Nakumbuka mimi mwenyewe kitambo hicho nilikuwa ninasoma naye Archbishop Mardani, tulikuwa tunasoma wote. Sasa yeye akawa amewahi kukua, mimi nikawa nimechelewa kukua, kwa hiyo yeye akawa amenitangulia umri, basi Archbishop Mardani na mimi nikawa nimebaki. Kwa hiyo ni kitu ambayo Archbishop Mardani basi utaweza kuona ya kwamba Jose Chameleon ni miongoni mwa wasanii ambao wameweza kusoma, lakini pia wameweza kupata elimu yao ya muhimu zaidi, hasa elimu ile ya shule ya msingi na sekondari, ingawa hazijaweza kuwekwa wazi ama yeye mwenyewe hakuweza kuweka wazi kuhusiana na elimu alipochukulia ama amesomea kitu gani. Kwa hiyo ni kitu ambacho mpaka leo hii kiko chini ya carpet, lakini pia ni jambo ambalo Archbishop Mardani basi hajapenda kuweza kuliweka hadharani ama wazi, lakini ni miongoni mwa artist wazuri ambao wameweza kupitia shule ama wamenolewa vizuri kabisa na shule. Lakini pia Jose Chameleon basi kwenye tasnia hii ya mziki basi ni miongoni mwa watu ambao walianza mziki pindi ambapo ilipokuwa ni mwaka 1996. Hapo ndipo alikuwa ameanza masuala mazima ya mziki, na hii ni passion ambayo ilianza kuonekana ama alianza kupenda hichi kitu, na hii ni baada ya kuanza kuingia kwenye masuala mazima ya udj. Kwa hiyo kwa mwaka 1996 alianza rasmi kazi ya udj, na alikuwa anafanya kazi ya udj, na mwisho wa siku basi katika hiyo klabu moja ambayo inaitwa Missouri Night Club ambayo inapatikana Kampala basi Uganda,
ni sehemu ambayo alikuwa akifanyia kazi, na ndipo akaanza kugundua kwamba yeye ni mtu ambaye basi anapenda masuala ya muziki, na mwisho wa siku akaweza kusaini ama akalamba wino na moja kati ya kundi ama umoja wa ma-DJ ambao ulikuwa unafahamika kama vile Ogopa DJs. Kwa hiyo huku ndiko alikoweza kusaini ama kulamba wino ama tunasema kula mkataba na umoja wa ma-DJ ili aweze kuwa miongoni mwa ma-DJ ambao wanatambulika. Lakini pia licha hivyo basi, mwisho wa siku aliweza kufanya hiyo kazi kwa muda mrefu zaidi, lakini basi kwa kipindi hicho naye akaona ya kwamba basi embu nianze kuachia ngoma nione itakuweje. Basi akaachia ngoma ambayo pia aliweza kuifanya na moja kati ya artist mkubwa ama msanii mkubwa ambaye anafahamika kama vile Red Sun, na ngoma hiyo inafahamika kama vile Bagea. Hii ni moja kati ya ngoma ambayo basi Arkibishi Maridadi Jose Chameleone ilikuwa ni ngoma yake ya kwanza kuweza kuitoa, akipima upepo anaweza akafanyaje. Na kweli kwenye game mambo yakawa yamemnyokea, Arkibishi Maridadi akawa ameweza kufanya vizuri na ngoma ikaanza kupita. Basi baada ya kuachia hiyo ngoma kuanzia mwaka 2000 mpaka 2013, bwana Jose Chameleone Arkibishi Maridadi akawa tayari amekamilisha album zake 13. Kwa hiyo utaona ya kwamba alikamia swala ama tunasema alifanya kazi kwa bidii sana, kwa sababu ukipiga mahesabu kwa wasanii wa kawaida ama artisti wa kawaida, mara nyingi unakuta kama ni album basi zinahesabika kwa muda ambao pia Jose Chameleone basi ameweza kutoa album mpaka zimefikia 13. Arkibishi huyu ni kimoda tena, ni waya ya umeme, kwa sababu ameweza kutisha katika hali hii. Na hiyo album basi ama hizo album zinahusisha pia na nyimbo mashuhuri zaidi kama vile Kipepeo, Shida za Dunia, Valu Valu, Sina Valu Valu Baby, ni miongoni mwa ngoma ambazo Arkibishi Maridadi basi ziweza kufanya vizuri. Lakini pia kuna Bayuda, lakini pia kuna Badilisha, kuna Sweet Banana, kuna Champion. Hizi ni miongoni mwa ngoma ambazo ziliweza kuwa ni breakthrough ama tunasema ni ngoma ambazo ziliweza kuvuka mipaka, na nyingine hadi Tanzania hapa ziliweza kutufikia, mfano kama vile Shida za Dunia, Valu Valu, Kipe Kipe Kipepeo. Kipindi hicho basi tukiwa wadogo tulikuwa tunazimba kweli kweli. Lakini licha hivyo basi, mwisho wa siku akaja kuwa ni miongoni mwa CEO ama raisi wa moja kati ya record label yake ya mziki ambayo inafahamika kama vile Lewan Island. Kwa hiyo hii ni record label yake na anasimamia pia wasanii, lakini pia ni sehemu ambayo pia inajihusisha na kurekodi ngoma zake na ngoma za wasanii tofauti. Kwa hiyo utaweza kuona huo tayari ni uwekezaji ambao ameufanya bwana Jose Chameleone. Lakini licha hivyo basi aliweza kushiriki pia kwenye tuzo tofauti kuanzia mwaka 2003. Aliweza kushiriki kwenye moja kati ya tuzo ambayo pia ilikuwa inafahamika kama vile Kora Awards. Hizi ni tuzo ambazo zilikuwa zinafahamika kwa jina hilo, lakini pia yeye alishiriki katika kipengele kile cha Best East Africa Artist ama msanii bora wa Afrika Mashariki. Kwa hiyo utaweza kuona alichukua hicho kipengele, lakini pia aliweza kushiriki kwa mwaka 2004 pia katika tuzo nyingine ambazo pia ziliandaliwa pia na Kora Awards, pia katika kipengele hicho hicho cha Best East Africa Male Artist, msanii bora wa kiume kwa upande wa Afrika Mashariki. Kwa hiyo Arkibishi Maridadi pia utaweza kuona ya kwamba ni miongoni mwa wasanii pia ambao walishiriki pia katika tuzo tofauti kwa muda na nyakati tofauti. Lakini pia kuna tuzo za mwaka 2006 ambayo aliweza kuingia katika kipengele kile cha Best African Act ama msanii ambaye basi wa Kiafrika ambaye basi anafanya vizuri, lakini pia anatumbuiza vizuri ama tunasema anashirikisha vizuri. Na hizi tuzo zilikuwa zinafahamika kama vile Mobo Awards. Kwa hiyo utaweza kuona kwamba ni tuzo ambazo pia zilikuwa ni kubwa kwa mwaka huo. Lakini pia kwa mwaka 2007 tena akawa ameingia kwenye tuzo nyingine ambapo alishiriki katika kipengele kile cha Best Africa Act Nominees ama mshiriki bora, mtumbuizaji bora katika kipengele hicho. Lakini pia hizi zilikuwa ni tuzo ambazo zimeweza kuandaliwa na MTV Europe Music Awards. Kwa hiyo MTV waliweza kuandaa tuzo hizo
Arkibishop Maridadi kuhakikisha kwamba pia wasanii tofauti wanashiriki, lakini hiyo ni tuzo ambayo alishiriki tu, hakuchukua. Lakini pia kuna ya mwaka 2012 aliweza kushiriki katika kipengele cha Best East African Song, wimbo bora ama tunasema wimbo ambao umetikisa zaidi kwa East Africa ama tunasema Afrika ya Mashariki. Na wimbo huo basi Arkibishop Maridadi unafahamika kama vile Valuvalu, sina Valuvalu baby. Kwa hiyo ni miongoni mwa ngoma ambazo basi Arkibishop Maridadi ziweza kufanya vizuri, na tuzo hizo zilikuwa zinafahamika zaidi kwa jina la Tanzania Music Awards, ama ni tuzo ambazo basi Arkibishop Maridadi ziliweza kuandaliwa na Tanzania. Tanzania kama Tanzania waliweza kuandaa tuzo hizi. Jambo ambalo mpaka hivi leo Arkibishop Maridadi najiuliza ya kwamba hizi tuzo basi wa Tanzania hivi zimeelekea wapi. Naomba mashirika yale maalum kabisa ya masuala mazima ya muziki waweze kurudisha hizi tuzo, kwa sababu zilikuwa zinatupatia heshima pia hata katika nchi. Zikiweza kurudi ni kitu ambacho kitakuwa ni kizuri zaidi. Lakini pia Jose Chameleon pia ameshawahi chukua tuzo kama zifuatazo. Arkibishop Maridadi, ngoja nizitaje kwa haraka haraka. Mwaka 2003 basi alichukua tuzo ambayo inafahamika kama vile Parel of Africa Music Award, ama unaweza kaita PAM Awards, lakini katika kile kipengele cha Artist of the Year, lakini pia Best Male Artist, lakini pia Best Contemporary Artist, lakini pia kuna Song of the Year ambayo ni Mama Mia. Hizi ni miongoni mwa nyimbo ambazo basi zileza kuingia katika tuzo hizo. Lakini pia kuna tuzo za mwaka 2004 ambazo pia ziko zinafahamika kama pia PAM Awards. Kwa hiyo pia aliweza kushiriki tena, lakini pia ikiwa ni kama vile Artist of the Year, yani msanii bora wa mwaka, lakini pia na nyimbo ya mwaka pia. Nyimbo yenyewe ni Jamila. Lakini pia kuna tuzo nyingine ambazo ziliandaliwa mwaka 2005 pia aliweza kushiriki, zilizokuwa zinafahamika kama pia Parel of Africa Music Award, ama unaweza kusema PAM Awards, ambazo pia alishiriki kama vile Best Afrobeat Artist, yani msanii bora wa nyimbo za Afrobeat ama miondoko ya Kiafrika zaidi Afro. Na hii ziliweza kuandaliwa na PAM Awards, lakini licha hivyo alishiriki pia katika kipengele cha Group and Best Afrobeat Single. Kwa hiyo utaweza kuona ya kwamba pia aliweza kushiriki katika tuzo hizo. Lakini pia kuna tuzo ambazo zilifanyika mwaka 2004, aliweza kushiriki kwenye tuzo ambayo iliandaliwa na Tanzania Music Awards akiwa kama Best East African Album, ama tunasema album bora kwa upande wa Afrika Mashariki, album ambayo ilifanya vizuri kwa kipindi hicho, na nyimbo hiyo ilikuwa inaitwa Baikal. Lakini pia kwa mwaka 2005 basi aliweza kushiriki pia katika tuzo ambazo pia ziliandaliwa na Parala of Africa Music Award, ama unaweza ukasema PAM Award, ambazo pia alishiriki katika kile kipengele cha Best Afrobeat Artist, msanii bora wa miondoko ya Kiafrika basi pamoja na kikundi Arkibishop Maridadi. Lakini pia kuna mwaka 2006 pia aliweza kushiriki kwenye tuzo ambazo pia zilikuwa zinafahamika kama vile Kasima Music Awards, na moja kwa moja alishiriki katika kile kipengele cha Best Ugandan Song, ama wimbo bora wa Uganda, ambao ulikuwa unafahamika vile kama Mama Roda utanikumbuka. Ehe, hiyo ndo ngoma ambayo iliweza kuingia. Lakini pia kuna Best Ugandan Music Video, ambayo pia hii ni nyimbo hiyo hiyo ya Mama Roda ikiwa kama video bora kwa upande wa Uganda. Lakini pia kwa mwaka 2007 pia aliweza kushiriki kwenye tuzo ambazo zilikuwa zinafahamika tena kama Kasima Music Awards, lakini pia katika kile kipengele cha Best Ugandan Song, ama unaweza kusema nyimbo bora ya Uganda. Na hii aliweza kushiriki, ama nyimbo ambayo iliweza kuingia ni ile ambayo aliifanya na Professor Jay wa nchini Tanzania. Nyimbo hiyo ilikuwa inafahamika kama vile Sivyo Ndivyo. Ehe, utaweza kufahamu basi hivyo. Lakini pia kwa mwaka 2011 basi aliweza kushiriki pia kwenye tuzo ambazo pia ziliweza kuandaliwa na Ugandan Radio.com Music Award, ama unaweza kusema Uganda Radio.com Music Awards. Moja kwa moja alishiriki katika kile kipengele cha Artist of the Year, ama msanii bora wa mwaka. Kwa hiyo kuachana na hayo basi, Jose Chameleon miongoni mwa wasanii ambao wamekwishafanya hit tofauti kama vile Valuvalu, Jamila, Shida za Dunia, Bayuda, Tatizo, Kwa Galanyo, Kipepeo, lakini pia na Dorotea na Kipepeo. Hizi ni ngoma ambazo basi ziweza kufanya vizuri zaidi kwa kipindi hicho. Lakini pia Jose Chameleon basi ana watoto, lakini pia ana familia kiujumla, na wanaishi vizuri, na ana watoto
takribani kama watano hivi. Na watoto hawa wanafahamika kwa majina kama vile Abba Marcus Mayanja, lakini pia kuna Alpha Joseph Mayanja, kuna Aiba Saini Mayanja, lakini pia Amma Christian Mayanja, lakini pia kuna Ksara Aman Mayanja. Kwa hiyo hao ni watoto ambao anao Jose Chameleone, lakini pia ni miongoni pia mwa watu ambao basi wanashiriki vyema pia. Kwa hiyo kwa watoto wake pia kadhaa, kuna watoto kama vile wawili hivi ambao ni Abba Marcus lakini pia na Alpha Joseph. Alpha Joseph yeye anafanya shughuli za uogeleaji, ama yeye ni mtu ambaye anacheza ile michezo ya kuogelea, lakini pia ni miongoni mwa watu ambao wana medali kabisa kwenye masuala mazima ya uogeleaji. Lakini licha hivyo, kuna Abba Marcus. Yeye Abba Marcus basi yeye ni miongoni mwa mtu ambaye pia anashiriki katika mazingira yale ya muziki, ama anafanya masuala mazima ya muziki pia. Kwa hiyo hawa ni watoto ambao pia wako katika stream ya burudani kwa njia tofauti. Lakini licha hivyo basi, Jose Chameleone utajiri wake unakadiriwa kuweza kuwa ni zaidi ya milioni dola zitano. Ukiweza kuzikadiria zaidi, ni moja kati ya mabilioni ya fedha yapo hapo. Ni pesa nyingi, ama ni pesa ndefu, takriban kama bilioni kumi na kitu hivi, ama unaweza kusema bilioni kama 20. Na kwa hiyo ni pesa ndefu ambayo anamiliki Jose Chameleone. Lakini pia kuna video clip ambayo ilikwisha sambaa akionyesha kwamba moja kati ya watoto wake walikuwa wakiendesha gari ya kifahari, na ni kitu ambacho mpaka leo hii basi kimeacha historia zaidi kwenye upande huo wa mitandao ya kijamii. Na hii ni kwa sababu ya mtoto huyo mdogo kabisa alikuwa akidrive gari ya bei mbaya, ama ya bei kali. Na hii ikadhihirisha wazi ya kwamba Jose Chameleone basi anaishi vizuri kabisa na familia yake, kuanzia watoto hadi wazazi wote wawili, ama yeye pamoja na mke. Kwa sababu kama wameza kumruhusia, kama wameza kuruhusu mtoto aweze kutembea na gari ya kifahari namna ile, tena njiani kabisa, na mtoto hana leseni, hii ni kuonyesha kwamba pia kuna upendo na uaminifu mkubwa katika familia. Kwa hiyo ni jambo ambalo Archbishop Mardadi basi limeweza kukaa vizuri. Nikushukuru sana zaidi kwa time yako.